Haikuwa kusudio. Naomba nisamehe. Nimekosa. Haikuwa kusudio. Kwa hivyo tumefika maeneo ya Mbakasi, tunaenda kukutana na Shamima ambaye amekubali kutuona, na ombi letu ni kwamba tutakapozungumza pia atakuwa tayari kuzungumza na David, na kwamba huu utakuwa ni mwanzo mpya katika relationship yao. Kwa hivyo andamana na sisi. Namuachia mwenyewe. Karibu tena kwenye Nisamehe. Tumefika Embakasi, tumeingia kwa Shamim, na tunashukuru manake amekubali kutuona. Majirani wako wengi, kwa hivyo yani nyumba ziko karibu karibu. Kwa hivyo ukisikia sauti hapa na pale, majirani pia wako gumzo, manake ni jioni, wamerudi tu kutoka nyumbani na wanazungumza catching up siku ilikuwaje. Lakini Shamima, asante sana. Asante kutukaribisha na willingness tu ya kuzungumza na sisi. Hebu tueleze ni what exactly happened. Na uo likuwa unajua nini kuhusu David? Katika hali yetu ya kuchumbiana, tulikuwa tu sawa. Right. Hatujai kosana, maybe tu this normal conversation, watu wakusana ya nyumba ni kawaida. So, nikimit, alikuwa na all these qualities of a good person. So, kwa kawaida, huwa anatoka asubuhi, anarudi jioni, then, anaona tumevaa poa. Hakuna wenye uge notice ati ni mtu msi wa garbage ama anything. So ilikuwa situation moja, kawaida ya maji kikamu, then sisi kama wa mama kuenda kuchota maji hapo nje. So tumejaa, ile harakati yetu kuzozana juu ya maji, njo mwingine akatokelezea tu na hasira zake. So kaambia like, there's no way you are special than other people, na ina hali unaringa na bwanako anafanya kazi ya garbage. So it's like, kazi ya garbage, so ile obviously ni mume wangu, sile kujitetea. Kwa zina kitu nye mina jua reality ni, what you are saying is not true. So nikasema, tukaanza kuzozana, ikakuwa ni vita, nikasema, kama kwa zina alisema hivyo, ndani mwingine pia kam back up. So ikawa si mtu mmoja anajua. Nikasema, okay, sababu hii ni kama the whole, watu wote wameganga up against me, then maybe kuna some truth about it. So nikanyamaza, ile harakati ya ukasirika, nikanyamaza tu. So aliporudi nyumbani jioni, akanotice nimenyamaza, hali nyiko ya kawaida, sababu niliona nisikuje juu sana, za nikaongea vibaya, sababu ya hasira. So ile kunibembeza kuniuliza, na nikamwambia anieleze ukweli kulingana vitu ninasikia huko nje. Akaniuliza ni nini, nikamwambia, nikamwelezea the situation about the maji na the garbage thing sasa. So unajua mama alitoa vibaya, alisema mume wako ni chokora. Unaona, it's really not. Nzito zaidi. So nikasema, ai. So nikamwambia, hebu nielezee ni nini. Wewe ufanya kazi gani? Because mimi, niambika, as in tell me it's not true. Yeah. So nikasema, ndio akakaa, after a long conversation, kwa sababu alikuwa kuisema, but aisemi directly. Nikamwambia, just cut the story short, sema ukweli. What's going on? Nikamwambia, nyewe, mimi ni kwanga msa collect garbage. Sasa hapo I think ndio penye asili ilipanda juu times 2. Because nimeumeka na mtu for all these years. Haujawahi juu. Hujawahi shikanisha mita that yenyewe mse. Lakini wewe hata mkichumbiana, hukujua anafanya nini ama hukukua na intention ya kuuliza sana? Si intention, yenyewe mse hakuna clue. Imefungwa yote. Alikuambia anafanya job airport. Kwa sababu ni umedress hivi. Hivyo ndio venye yako. Hakuna kitu apron. Hakuna apron, hakuna karatasi, hakuna ile kale ka scent ka smell. Haiko totally anywhere. Wow. Unaona? So he was that good to hide all this for all this. Yeah. Kwa hivyo hiyo ilikushtua sana. Sasa mimi kitu nilikazia hata most ni cause for all this time tumejuana pia mimi tu wasewa kwetu. Unaona? So hakuna mtu anajua hiyo reality about him. Hiyo reality ya kwamba anafanya kazi ya garbage. Ilikuumiza kwa sababu ya kukudanganya ama kwa sababu anafanya hiyo kazi? Kwa sababu alinidanganya. Naona. Cause siwezi lalamika ati huwa nalala njaa ama nimekuna kitu nimekosa, sijai lack anything. Hiyo huwa ana provide. All right. Niko sawa na hiyo. Niko sawa. Kupendana mlikuwa mpendana.
Kabisa. Kabisa. Mbona ulimuacha? Nilijam because one, ile shame ikanishika. Kwa majirani, kwa familia, what will I say, do anything in the society also pia. Tumekuja na David na anataka kuzungumza nawe, anataka kukueleza, anataka kukuomba msamaha. Sijui kama utakubali kumuona tu. Ajieleze kwako one more time. Sasa ataeleza nini na nishasikia like okay, sasa sijui kama anasema ukweli ama anasema uongo. Unaona? It'll be differentiating between the two will be hard. Kama ni ukweli ama ni uongo. Simpatie nafasi. Just give him an opportunity. Akueleze mbele yetu na pia tumuulize maswali, umuulize maswali ambayo unastahili kumuuliza. Uone pia kama kuna hali ya mabadiliko. Kuna ukweli anasema, lakini uamuzi ni wako wewe. Ni sawa. Ni sawa. Nitamuona. All right. Kwa Shamim na kwa mazungumzo yetu na yeye, kwa kweli ameweza kusema hana tatizo lingine lolote na bwana wake ambayo ni David. Hajawahi kumdanganya, hajawahi kumlagai, hajawahi kumhanya, hajawahi kumkosea. Kosa tu ni lile limoja la kumdanganya kazi ambayo anaifanya. Kwa hivyo ni vizuri pia kuwa na ule utu. Kwa kweli alikosea, kwa kweli ameweza kuona makosa yake na anajuta. Anajuta na ako tayari kuwa na mwanzo mpya, mwanzo mpya ambao msingi ni ukweli. Si ni jambo la busara kwa kweli kumjaribu ama angalau kumpa ile opportunity kwa kweli, kumpa opportunity ya kuweza kuona kama anaongea ukweli ama anadanganya. Si vizuri tena kumshatu mtu kabisa kwa sababu Shamima anasema anampenda bwana yake. Anamtaka bwana yake lakini amekasirika. So kama kwa kweli unataka ile reconciliation, ni vizuri pia kulegeza kwa kweli, muoneshe makosa yake lakini pia mpe opportunity ya kukuelezea, kumuunderstand na kuweza kuwa support yake. Shamim ndo huyu. Sasa wewe zungumza naye ndugu yangu. Nimeshukuru sana babes bila nimekuona ta at least leo nimesmile kidogo. Najua nimekukosea siku mingi sana na si kupenda kwangu. Nilikuwa najaribu tu kuweka familia yetu kwa pamoja tu juu ya mapenzi. Kama ingekuwa sikupendi singekuja hapa na niombe msamaha. Na kuomba msamaha sana sana sana. Ndani ya roho unisamehe tafadhali. Tuweze kurudisha boma yetu na tuishi vile tulikuwa tunaishi kitambo. Mimi kwangu nilikuwa najaribu tu ku protect familia yangu, ndio maana sikukuambia ukweli pande ya kazi. Nilikuwa nakuomba tu mume wangu, kama unanipendea ukweli unisamehe na tuweze kuendelea. Okay, reason tu ya kudanganya from the beginning ni gani? Cause one, tumekaa for long. No kweli. Then, hakuna sijai complain that kuna kitu umefanya mbaya, by the way, it's true. No kweli. So, mbona hukuniambia tu kweli from the beginning? Because ni aibu, that sasa nitaendaje kuambia sasa that yenyewe, Devi, this is not the truth about him. Ni hii. No kweli. Naanza, jama mwenye utajipeleka sasa. Wajua kwa ndoa yetu, mi sikufanya kwa ubaya na intention mbaya. Na unajua vile tulikuwa tunaishi tu poa. Ushaikosa hata kitu ya kukula? Sijawahi kosa. Hakuna kitu ushaikosa hata kushukua. Bado nilikuwa nakupea pesa ya salon. By then tulikuwa tunaishi na wewe. But still, okay, mimi shida yangu moja ni I trust in me to create for all this time. Naona it may break eventually. Because one, haungekuja kuniambia ukweli wewe mwenyewe kama si jirani kusema. So kama si jirani kukuja kuisema out, kwanza ali outburst. Unajua ni mwenye uwezi kuchungu hii hii ya wamama. Uko hapo and then mtu akwambia kuna ringa na unaibishwa na mtu za chokora. Do you know how it feels? Na feel pain sana na ndio maana niko hapa. Nimekuja kujitetea, nisamehe kama baba. Hiyo ni kujitetea. Basi ni kupenda venye ulikuwa. Mimi ukinichumbia mara kwanza si kuambia like nataka mtu daktari ama mtu kitu fulani ili kuchukua venye uko, because si kwa nayo mentality that maybe unaweza kuwa unafanya kitu mbaya manini, because kazi ni kazi. David, ulituambia kwamba haukumwambia ukweli kwa sababu uliogopa labda anaweza fikiria eh, huyu anafanya hii kazi akukatae. Sivyo ndio ulisema? That's the more reason as to why ugedanganya from the first place. Because mimi nilimchukua venye yako, unaona? So at least hapo ndio maybe ungejua ni genuine love, kama ningekupenda ukiniambia bado ni chokora.
Sasa ndio nasema at least ungekuja ugeni approach from the first beginning uniambie nyenye mimi niko hivi na hivi na hii ndio kazi yangu. Then ikikiwa ningekuwa accept venye ulikuwa and then that was genuine love. Sasa hii sasa sijui kama nilikuwa napenda kazi yako ama kwa sababu utaanza kuona ni kama mimi nimekupenda kwa sababu ulikuwa unafanya kazi penye watu wengi wana nini jo anachukulia. Hii ni media inatuangalia hivi. It doesn't matter even if it is media or not. Inatuangalia hivi. It doesn't matter. Personally mimi niliaibishwa mbele ya kila mtu nje. Unaona? Nimeomba pole. So even if you bring me media or not, it doesn't matter. Nyumba tulijenga sisi wawili. Ni kweli. So this trust issues hata wakishaenda mimi ndio nitabaki nayo kwa hii nyumba in case tunarudi back in one house. So hiyo trust nitakuwa nayo at least how sure am I that you won't be kuna hakuna kitu kingine umeficha somewhere else. Labda Shamim nikuulize tu, unaona ukimpatia chance. Okay, for the fact that amejaribu, this is not the first time anasema pole or trying to apologize. Anaweza sema genuinely maybe he's sorry. Okay. Maybe. Mm-hmm. And I may take time to trust him back again. Mm. David, you are sure kuna kitu kingine unadanganya pale from kazi yako? Babe, ni kazi tu ndio ilikuwa imefanyika tu. Hakuna kitu kingine hata wewe unajua. Ever since tumekuanga tukilive tu kwa, si ndio? Na leta hatujai kosana hata mkonango sijai kuvuruga. Apart from hiyo kazi tu kuna kitu kingine. Uvicha hata najua sasa tumeanza new life, ushajua job. Ushajua job yenye mimi ndio najua utakuwa utakuona ni handle na nilikuwa naomba tu kama utapia utani accept. Na hiyo job yangu ndakuwa umenifree hapa tu umenifungua roho sana. Ndakuwa nimeshukuru sana. Nikuulize, unataka kumpatia second chance ujaribu uone kama kuna germiness ama unataka a bit more time ili ukapate kufikiria zaidi? I think I just need time ndio nione kama itakusaidia vipi space na time as in to come say it abili ni come into terms that he lied. Okay. Yeah, because ni kitu unexpected that happened. Mm-hmm. So ile trust yangu ilivunjika kabisa totally. Unaona muda gani utakufa ama mpaka uone uko tayari? I think I only need a few months. Hmm. It's settled, then the pain that I'm feeling, it is solved at least. Then I come into terms that, yeah, this is what happened and I just have to live with it. Uko tayari kwa hiyo, Devi? Kama inza kuwa as fast as possible, ingekuwa poa sana. Juu. Life imekuwa tricky sana ukiwa alone. No, hata pia unaona tu. Yes, nampenda. Ni mume wangu. Hmm. Na, as much as love is greater, the better, ndio inajengwa na vitu vingi si love peke yake. Mimi nafikiri tufanye hivi na tuna mshauri wetu Patricia ambaye pia atatembea na wewe, mzungumze tu hatua kwa hatua na pia wewe ndugu yangu David, alafu wacha tumpatie time, maana yake pia hatuwezi kumlazimisha tuseme ando hivyo kwa sababu umekuja ishe, lakini mtembee pamoja na mshauri. Alafu tuone baada ya muda ni nini itakuwa imetendeka. Naombi letu ni kwamba watapatana mahali ili ndoa yao. Maanake wanapendana, unampenda bado? Eh, anampenda. Unampenda? Tena sana. Bado wanapendana. Yaani kuna kitu kizuri tayari pale. Na ndio mwisho wa kipindi chetu cha nisamehe leo. Kama kuna yote ambaye pia wewe ungependa kumuomba msamaha, wasiliana nasi tu kwenye social media pages zetu, kwenye Facebook ni Nisamehe TV Show, kwenye Twitter ni @nisamehe_tv_show na Instagram Nisamehe TV Show. Naomba nisamehe. Nimekosa. Nimekosa. Haikuwa kusudio. Fanya sasa usiniache gizani. Majeraha yamezidi moyoni.